Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi ya Sultana, karibu tena. Kabla nijaweza kukupasha matukio kamili ya kipindi ya Sultana iwapo tarehe 28 Juni, ningeomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification ninapoweka video mpya. Kipindi kinaanza kwa kuona Fatima na Dida wakiwa kwa meja. Hii ni baada ya kualikwa kwa Dina ili akuje azungumzie jinsi mambo hayajakuwa sawa tangu Sada kuwepo kwenye nyumba ya meja. Tunamuona Dida kwamba anaweza kumkoneleza kaka Jicho ambaye alikuwa pale nje na kina Mwezelo wakizomewa na meja. Dida akifika kwa nyumba tunamuona anaweza kwenda kule uoni kuona kwamba ataweza kumuona kaka, lakini kaka yupo pale. Ujio wa Fatima kwa kina meja haujapokelewa vizuri na Bihua. Bihua anahisia kwamba Fatima ambaye anamtaja kuwa mfidhuli ndiye ameweza kuleta matatizo kwa ile nyumba kwa kulazimisha vitu kati ya Dida na mwanawe JJ. Mtazamaji, kumbuka kwamba Fatima na Bihua ni kama maji na mafuta, kwa sababu hawapatani kabisa kwa suala lolote lile. Tunaona kwamba wakiwa ready kukula kuanza mazungumzo huko, wakila huyo anaweza kuingililia kwa nyumba ya meja na kuleta hali tatanishi. Anaweza kumgombeza mkewe Fatima na kumwambia meja kwamba siweze kuingilia mambo kati yake na mke wake, na kama kualika Dina angempigia simu yeye mwenyewe bila kualika mwanamke mwingine ambaye ni mkewe Buya. Dida anaweza kasirika kwa sababu ya matukio haya na kutoka kwenda baada kujilaumu, maybe yeye ndiye tatizo kwa ile situation ambayo ya babake na mamake kugombana kila saa hata kwa wageni. Naye JJ yupo kule bawaini akizungumza na Sultana. Sultana anaweza kumweleza kwamba aliweza kupewa warning na Fatima kwamba asiwe karibu na JJ, na hilo ni jambo ambalo linamshtua JJ na kufanya kumaka sana. Salama na Ndib. Salama anaanza kutembelewa na Sada. Sada anaanza kumuuliza kwamba ni nini kati yako na Bihua, shida na kuanga wapi, kwa maana wewe Bi Asia kila time anashindwa kuambiwa kwamba akuja aweze kueleza nini ambacho kiliweza kufanyika. Lakini Bi Salama mwambia kwamba eh, dada, endeka kwenye ulikuwa unaenda, ukirudi tunipata hapo tutaweza kuzungumza. Baada tunamwona kwamba Sada anaweza kwenda kula kwa kina Fatima, na huko tunamwona kwamba anaweza kuzua korofi na kukoroga mambo pale, lakini Fatima yuko. Anaweza kurusha maneno ya ukali akimwambia Sada kwamba akimwambia Fatima kwamba aweze kuteremka ili wapambane na achane na maskini. Naye Bi Salama tumeona kwamba hali yake haiko sawa. Naona kwamba Zuu anaweza kuja kimbani kwake na kumwangalia na kuona kwamba amki, ili namwendea kwa kumuita babu ambaye baadaye anaweza kumwendea kokani ili kuja kumwangalia Bi Salama. Kipindi inaishia kumuona kwamba kokani akiangalia atibiti yake Salama, na tutazidi kujua maana ile itaendelea kuwa hapo keshoye. Mtazamaji, asante sana. Mungu akubariki.